Put this on. Atinini. Shuka hapa pano nibariki. Siendi popote bila wewe. Now bless me, touch me, eh. Baba. Usina umenipa. Atinini. Baraka umenipa. Kwa Biblia Yakobo alisema akuachi pako mbariki. Mulipigana paka asubuhi, mukamuuliza jina lake ni nani. Akakujibu yeye ni Yakobo. Okamwambia sasa ni Israeli. Now bless me, touch me, hey. Oh, what do you mean? Are you ready? Baba, Get up on your feet. Let's go. Jesus. Come here. No. Let's go. Let's go, Jesus. Okay, let's go like this. I am a cop. Bona bariki.